Simame pamoja naye Baba. Na umtumizie tena kwa upako na mafuta ya Roho Mtakatifu. Utabariki vile sadaka wana wako wametoa. Na utatakasa pesa hii ifanye kazi kwa utukufu yako. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunashukuru. Kuko mtu mwenye tutolea kidari moya basi. Kama yuko pale mnaleta hapa mbele. Yongeze kwa kidari yetu hapa. Kidari yetu ilikuwa na problem. Tunatumizia ya mzee Moise. Kuko mwenye aliona huruma ya kanisa. Mungu ambariki. Kama Mungu sa. Iko Prophet Clement. Prophet Clement. Asante. Masiku yetu vitu wa kanisa tutakuwa noya hapana ya share mea mweshe pasi ya share kwa kufa mbio. Ibintu bya kanisa tujagula bya rahisi kubanga bye bei bifa mangu. Dare tunawa kila mara ya share. Tugula bya bei. Sasa tunaanza na noya ya bei mwaeni. Katugule bya rahisi. Wazere kwa sasa $10. Dozeno ya $15. Unakazana. Ageze zako. Atusa ninjo Mungu abalete frank. Mukama abawe sente batunga abo. Hapana watu ya ba frère me. Asiba mukono gamu. Baba tunaombea kidare hii. Tusabide giteno. Naingia parmi chombo. Ingite chikozese kutukuza kanisani. Chikusinza kanisa. Wonse yawadeyo. Na ifai kazi kwa ufalme wako. Kolo mulimo bwako katika jina la Yesu. Murinya Yesu. Amina. Swali. Hii kidari pale inakuwa sacré kwa ya Mungu. Iyo gita ntukuvu ya Katonda. Kama huwa bebako mugongo kwenda na bavasi aba nini? Aba anniversaire wapi? Bagala jitwa stika ku mugongo jitwale mu birthday. Banaimba nyimbo ya kusanze. Ya bakofi ndani wasina kuangalia. Nga muimba enyimba zensi secular music mwabamanyi. Fungula Biblia. Bikula Bible. De Pierre chapitre 3 verset 8. Petero chokubiri sura 3 lunyiri lwa 8. Na anja kuandika bila ngoandika Petero wokubiri sura 3:8. Pierre ndio Petro. Petero. De Pierre chapitre 3. Petero wokubiri sura 3 verset 8. Olunyiri 8. De Pierre chapitre 3. Ngoye. Indako. Ngoye. Mirako kumalusu. Ngoye tena mara nyingine. Tula no kutula. Courage sana. Na yewe wale. Utandika le verset de Pierre chapitre 3 verset 8. Petero chokubiri sura 3:8. Jérémie chapitre 29 verset 11. Yeremia 29:14. Na verset ingine jana melisikia. Iko ndana Isaia 55. Isaya 5:5. Verset 8. Lunyiri 8. Na maverse yote mtasoma. Byonna tujabisomako. Sasa ndio utasoma. Kati osobola soma omusomi wa formulungi. Nous lisons de Pierre chapitre 3 verset 8. Dans le nom de Jésus-Christ. Mais il est une chose, bien-aimé, que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur, un jour
est comme 1000 ans. Et 1000 ans sont comme un jour. Parole du Seigneur. Amen. Jérémie. Ésaïe 55. Verset 8. Nous lisons dans le nom de Jésus-Christ. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Amen. Jérémie 29, verset 11. 29, verset 11. Nous lisons dans le nom de Jésus-Christ. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Projet de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Amen. Merci. Baba, tunatamani kusikia neno lako. Tata, twagala kulira ekigambo kyo. Utufundishe. Tusomese. Sijui kuhubiri wala kufundisha. Roho Mtakatifu atupe ujumbe kutoka kwako. Tunakemea shetani ya ukawaida, avutuma levmadide voyagide dans le nom de Jésus. Tunashukuru kwa sababu kwa hapa katika jina la Yesu. Amen. Amina. Haleluya. Haleluya. Tunatamani kuongea sasa, kuna soma kuile verse ya Isaia. Mbade nsoma mu Isaya. Nilikuwa naona juu ya le passé de Dieu. Mbade ndowooza mu kufumitiriza kwa Katonda. Haleluya. Haleluya. Na ile verse ya pili olunyiro okubiri ya kwanza yetu tusoma ya 2 Pierre chapitre 3 Petero chokubiri 3 verset 8 nyiro 8 niko naona mbade ndaba le temps de Dieu. Obudde oba biro bya Katonda. Haleluya. Haleluya. Le passé de Dieu et le temps de Dieu. Ebiro bya Katonda n'okufumitiriza kwa Katonda. Na verset ingine ya 29 Jérémie ola Yeremia 11 inasema nikaona iko naongea juu ya le plan de Dieu. Plani ya Katonda. Haleluya. Haleluya. Le plan de Dieu et le temps de Dieu et le passé de Dieu. N'okufumitiriza kwa Katonda. Kitu karibu tatu ikanichanganisha mawazo kwa kusimama mbele yenu. Haleluya. Haleluya. Hata wakati nilikuwa naingia hapa peke nilikuwa naona nikuya mbele nifike kwa kanisa ni medite juu ya vitu. Hizi jana tulikuwa epebize, tulikuwa hapa tunaenda hivi mpaka ku nini tunarudia na kuchoka, lakini ile mambo njoo ilikamata kichwa changu sana. Na ebyo bibadde bintuto ebirowoozo. Na sasa tulikuwa kule kunini? Tubadde nga tukyali ukilio. Mulumbe. Reverend Jibril alisoma juu ya le passé de Dieu. Yasomye ku kufumitiriza Katonda. Mafikiri ya Mungu. Okulowooza kwa Katonda. Haleluya. Haleluya. Na nikasoma kuhusu habari ya le temps de Dieu. Nensoma mu biro bya Katonda. 2 Pierre mwenye alipima kutufunulia habari ya wakati ya Mungu. Eyagezezako okutubikulira budde bwa Katonda. Ndio kwa apotre Pierre. Petero. Parmi ba apotre yote. Mu apostle bonna. Pierre alikuwa na elimu moya fulani. Petero yali alina okufumitiriza. Ye Mungu ye peke alikuwa anaongea pamoja naye. Kama mwene yali ayogera naye. Haleluya. Haleluya. Na kama niliandika hapa. Webanga na wandisi wano. Nisema kuhusu habari le temps de Dieu. Nagambye ebiro bya Katonda. Kumbinguni. Muggulu. Au ciel. Muggulu. Il n'y a pas de montre. Tewaliwo sawa. Haleluya. Haleluya. Mungu hana wakati kama taina ya kusema na ba malaika. Gamba ba malaika. Kusema
inaomba izine yenu itengeneze motre. Mukoleyo factory ekola sawa. Ndio kusema kumbinguni hakuna motre. Kitegeza mugulu teri bya sawa. Kama hakuna motre kumbinguni. Bobanga tebakozesa sawa mugulu. Sedi habasabi yake wakati kumbinguni. Kitegeza tebabalabudde. Haleluya. Haleluya. Gizi mimi na wewe tunasabiaka wakati sasa. Nous avons 6 minutes et 19 secondes. Kumbinguni ile bitu haiko. Mugulu tekiriwo. Kumbinguni haiko. Mugulu tewali. Sasa kama kumbinguni hakuna temps. Mugulu wate babalabudde. Hakuna motre. Tebayina sawa. Nitasema kumbinguni hakuna pia jour. Kitegeza tewali lunaku. Et puis hakuna pia nuit. Tewali misana teri kiro. Chapa mkono kwa tufu ya Mungu. Kubira Yesu mungalo. Au ciel, il n'a pas de temps. Mugulu. Pas de jour. Teri budde teri misana. Un de nuit. Teri kiro. Haiko. Tekiri yeyo. Mchana. Misana. Sema leo ko journée à leo. Journée à dimanche. Journée à lundi. Kumbinguni ile haiko. Mugulu tewali. Haiko parce que hakuna wakati. Tebabibala kubanga tewali na hakuna siku. Tebayina lunaku. Kumbinguni hakuna lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Hakuna. Eyo tebabibala eyo. Alléluia. Malgré il est le Dieu de temps et de circonstances. Parce que tunasema Mungu wetu ko Mungu ya wakati na nini ya majira. Yeko Mungu ya wakati na ya majira. Kwake yeye peke hakuna wakati na hakuna siku na hakuna circonstance kwake. Yeko Mungu. Kama Mungu ile bitu yote hana. C'est-à-dire ye Mungu ye peke hana mwanzo na hana mwisho. Banamuita Alpha et Omega. Kama halikuwa na mwanzo, c'est-à-dire kulipasa kuwa na jour ya Mungu na journée ya Mungu na nuit ya Mungu. Bogizi yeko Alpha et Omega. Kwake hakuna temps. Hakuna motre. Fasonye tunasabiaka wakati haiko unjo gizi Mungu anasabia. Chapa mkono kwa tuya Mungu. Mais il est le maître de temps et de circonstances. Ile wakati ilikuwa nyuma ya Mungu na hakuna nyuma ya Mungu na hakuna mbele ya Mungu. Kwa Mungu hakuna kitu ya nyuma na hakuna kitu ya mbele. Sisi yenjo kwa mwanzo na yenjo kwa mwisho. Ukipenda kusabia wakati, anja kushabia na yeye peke Mungu. Na hautawia namna kuestimate kama alizalika wakati gani na lisho wakati gani. Kwa sababu Biblia inasema haleluya. Haleluya. Ardhi ilikuwa mtupu. Ensi yali njerere. Acha naende kusahili kidogo wa Tanzania. Ardhi ilikuwa mtupu. Ensi yali njerere. Haleluya. Giza likuwa juu ya kilindini. Kizikiza chali chikutte. Lakini roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. La terre était vide et informe. Mais l'éternel était sur l'abîme. Mais l'esprit de Dieu yamamira ku mazzi. Mbatu akifaransa mnaiwa. Abe French babimanyi ebyo. Na Mungu ile esprit kaanza kuikaa. Omwoyo ne gubeerawo ne kumamira ku mazzi. Sasa wapi ile maji ilitoka? Amazi gavaawo. Hivi esprit yaanze kuikala jele maji. Omwoyo gumamire ku mazi. Olikuwa bado Mungu hayaanza kuumba. Katonda tanatandika kuunda. Roho ilitulia juu ya maji. Omwoyo we gwamamira ku mazi. Ndio wakati Mungu sasa anaanza kuumba. Katonda we yatandikira okutonda. Kitu fulani kuwe ikakuwa. Kitu fulani kuwe ikakuwa. Kitu fulani kuwe na kaumba tena maji. Na ile maji ya kwanza ilikuwa maji gani? Katika amazi agasookayo gali mazi chago. Haleluya. Haleluya. Ile maji ya kwanza amazi agasooka ndio parole de Dieu. Ky'ekigambo kya Katonda. Parce au commencement était la parole. Kubanga mu kubereberye. La parole était avec Dieu. Kyali kigambo kyali wamu ne Katonda. Était la parole, mais la parole était avec qui? Avec Dieu. Kigambo kiri wamu ne Katonda. Et cette parole était qui? Dieu. Kigambo kyennyini ate ye Katonda. Kubira Yesu engalo. Hatukubiri philosophie. Tetwagala tunatamani kukuoneshia philosophy. Habari ya Mungu. Vendredi tulubiri juu ya le monde des hommes et le monde des esprits. Twayogedde ku nsi ey'abantu n'ensi ey'emyoyo. Huko dunia ya watu waliwo ensi ey'abantu. Vile dunia ya kiroho. Waliwo n'ensi ey'omwoyo. Katika dunia ya watu mu nsi y'abantu
kunakuwa wakati, kunakuwa motre, kunakuwa jour, kunakuwa nuit. Mais kudunia kiroho ya Mungu ile bitu haiko. Parce que yeko alpha et omega. Kwa alpha ne omega. Yenjo mwanzo na yeko mwisho. Yentandikwa yenkomerero. Hallelujah. Hallelujah. Na katika habari ya wakati mu bikwatagana ku budde, naweza kuangalia kitu mwa fulani. nsobola okulaba wano. Tuko karibu na 3 choses. Tulina ebintu bisatu Pour identifier le temps de Dieu. Tusobole okutegeera obudde bwa Katonda. Ya kwanza inaitwa ekisoka chronos. Ajita chronos. Na Kigreki ekyo Kigreek. Chronos. Chronos. Le chronos signifie le temps mesurable. Chronos kitegeeza obudde busobola okubalibwa. Wakati ya kupima. Obudde obubalibwa. Wakati ya kufani ya kuhesabu. Ndio banaita chronos. Obubalika, obudde obubalika. Na ile wakati tunasema chronos. Chronos yeyo jowulidde. Le temps mesurable. Obudde obubalika. Le temps de l'épreuve. Obudde obw'okusomozebwa. Wakati ya kuhesabia. Obudde bubalika. Na iko wakati ya épreuve. Ate nga bwe budde bw'okusomozebwa. Kama unaona example ya mtu yeye alikuwa kule wakati ndio Job. Omuntu yali mu biro ebyo ye Yobu. Ile banaita chronos. Ali ku budde wa chronos. Iko wakati yeye nafika. Yajja. Meiko ya kuhesabia. Nainga budde bubalibwa. Na iko ya épreuve. Ate nga bwa kusomozebwa. Kama mtu unaingia ndani ya souffrance mwa fulani. Omuntu boyingira mu kusomozebwa. Na Mungu ndio anapermit. Katonda nakiriza obone. Sema ile wakati iko wakati ya Mungu yeye naita chronos ya kuhesabia. Obudde bwa Katonda bwa kubalibwa chronos. Na iko wakati ya épreuve yake Mungu. Bwe budde obw'okusomozebwa. Iko na mwanzo yake na iko na mwisho. Na saa unaanza ile wakati wewe mtu ya kiroho anja mara moja kuhesabia. Tandiko kubala. Na uangalie direnye yako itakuwa siku ngapi upye mwaka ngapi. Oba miaka emeka oba na kumeka. Hallelujah. Hallelujah. Na ile ndio banaita chronos. Je baita chronos. Na ya pili eyokubiri iko yenye banaita nasahau kidogo, wanaita ona Kigreki nzo kairos. Bajiita kairos. Batu wa Kifaransa wanasema le kairos. Kairos le temps bagamba nti importé. Bwe budde obw'okutwalibwa. Le temps importé de Dieu signifie quoi? Kitegeeza ki? Iko muda ye Mungu yepeke nafanya nini? Obudde obutwaliddwa Katonda. Le temps de réalisation. Obudde obw'okutuukiriza. Watu wa Fransa ndio wanaelewa, ndio kuna tafsiri na nini? Basi tuko hapa Wakongomani, mama moti tasikia na Luganda. Le temps de réalisation. Obudde bw'okutuukiriza. Le temps importé de Dieu. Obudde obutwalibwa Katonda. Ndio banaita nini? Kairos. Bwe baita kairos. Hallelujah. Tunatamani kuoneshani gizi motre haiko mbinguni na siku haiko na usiku haiko. Sasa ile apelation karibu 3 niko natamani kukuoneshea kama Mungu anatumikisha wakati yake namna gani. Katonda akozesa budde bwe butya. Iko wakati ya realization ya Mungu. Katonda ng'atuukiriza. Hallelujah. Hallelujah. Mungu alikuitia jambo. Katonda yakusubiza ggulo. Mungu alikupangia mpango mwa fulani. Yakuplaningi. Ulisikia ujumbe. Na ufuna obubaka. Inafanya wakati mingi. Mesa wakati yake ya realization inafika. Ndio banaita chronos. Babuita chronos. Mungu anakutendea jambo mwa fulani. Katonda nakwanukula. Nyo ulikuwa nasikia na kwa nini reality. Chobadde owulira okiraba ne maaso go. Acha chronos ya Mungu itimilike juu ya maisha chronos ya Katonda tukirire mulamu bo. Dimasha kuko bengine yabo isatimilika vile. Abamu bamaze okikwatako. Hallelujah. Hallelujah. Kuko bengine yabo isatimilika, mimi na kutabiria kama pastor, kama nabii. Acha ile chronos ya Mungu. Eka chronos ya Katonda ise realize katika maisha yako. Tukirire mu bulamu bo. Dans le nom de Jésus. Mulinye lya Yesu omulokozi. Hallelujah. Hallelujah. Na troisième appellation. Ekyokusatu. Niliandika wanaita wao iko MO. Eon.
Moed. Mimi naandika pa Moed. Unasema Eon. Kama iko Kiebrania nguko Greek. Moed. Banaita le temps. Moed bajita fixé. Obudde. Obuteke. Obudde. Obuteke. Ah? Ah, l'état fixé de Dieu. Obudde obuteke wateke wakatonda. Na swali kwenye nyingine kamilisha. C'est-à-dire wakati Mungu yeye peke obudde katonda mwene anafikisa ka wakati yake bila motre na bila kusemea siku. Ngataina teruli mu lunaku atakusemea wakati kama hii. Obudde ngabuno haitapita. Techigenda itawo. Sasa wakati kama hii ndio wakati gani? Obudde ngabuno bwe budde ki? Gitu kwa hapa. Ngabwe tuli wano tuli musawa mukaga dakika 10 obudde buli haitapita 12. Tebugenda ita mukaga. Kama hayatimiza jana. Ngatana tukiriza chi yakusubiza. Chapa mkono kwa tuve Mungu. Ese mimi nawaza kunaelewa kweli. Simanyi oba muntegeera. Basi tuko ku motre ya mbinguni hakuna moto. Obwo muguru awatabera sawa. Iko kitu example tunaweza sema ya nani? Ya Abraham. Cha Ibrahimu. Abrahamu wakati alikutana na ange. Ibrahimu yasingana na malaika. Wakati walipokea ange kunyumba na Sara. Yaniriza malaika ne Sara. Mbele ba ange batoke. Malaika bakasema na Abrahamu. Nagamba Ibrahimu. Wakati kama na hii. Obudde ngabono. Haleluya. Haleluya. Sara atafanya nini? Ajakola ki? Atazaa mtoto. Ajakuzala omwana. Atabeba mimba bila atazaa mtoto. Agenda funa lubuto bagenda zala omwana. Haya beba mimba mimi anazaa mtoto. Tanafuna lubuto nayenga bamuganga agenda zala. Mimba haionekana. Tanafuna lubuto atazala mtoto. Nayenga agenda zala omwana. Nale bitu ikasumbua na mawazo. Echo ne kisumbuwe birowozo. Na kiri ya Sara. No birozo bya Sara. Mpaka Sara alicheka. Sara yaseka. Paske bwana yake. Kubanga baba alikuwa na age gani? Unakwambia. Miaka chi? Miaka meka. Nona nefu. Chenda mumwenda. Mena yeye peke bibi yake apepe. Kati omuchala. Atreve. Sasa ile wakati bwana ya nona neva ubie santa. Wakati omwami nga ina miaka 10 chenda mumwendao. Iko faible. Oyo chiwato tewali. Baona bwana yake biko banduku kunyumba. Bona yene bawe bafuka brother na petit frère. Na sister. Uko age moi mnaweza fika na bibi yako mngafika ba 120. Miaka 10-15. Unakuwa banduku. Kati muri ba Luganda. Hakuna nini ukula mboka buchungu hakuna. Tewali kulia dodo. Munakala. Ngamutu dao mwetunulira. Bandugu. Baluganda. Haleluya. Mekwi wakati nye hamukula ndeke mchungu na boka buchungu. Jo sasa inakuwa temps fixé de Dieu. Kati bwebude wakatonda. Muko désespéré. Esubi lyagwawo. Sema hii bitu haitafanyikana. Njoo maana Sara alicheka saa. Basi bwana ile vile sisa kufa. Mulekea kutusagisa. Sasa na mimi ni sasa. Kakati mzee ngabo mulabaho mzee. Kwanza maneno na gizo uko najiuliza. Ngawebuze bibuzo. Acha Mungu atimize wakati yake kwa maisha. Obudde bwe butukirire mu bulamu bo. Tulisema en 2026 iko année ya gloire. Na sasa tuliproclamer le gloire. Botukiriza boyatulo kitibwe echo. Haleluya. Haleluya. Mungu ndio atuletee ile mawazo. Katonda yatuwe kirozo echo. Kwa mawazo ya mwanadamu. Mu birozo bya mwana wangu. Mwanadamu sasa tuone wapi kwanza ile vitu itaonekana. Tulabe kilitukirira kitya. Wakati nilipoproclamer wenalangirira ile gloire ekitibwe hapa juu. Après proclamation nikaona esprit de mort. Kulangirira nalaba omwoyo gokufa. Na nikasema pale. Nagambirawo. Kupenser ya Mungu. Birozo bya Katonda. Na kuprojet ya Mungu. Ne mu plan ya Katonda. Anapenda uingie ndani ya gloire. Ayagala uingire mu kitibwa cho. Mais kupenser ya mtu. Na yenga birozo byomuntu. Hapende one ile gloire. Tayagala olabe kitibwa cha Katonda. Ndio wakati Trump anasema Amerika mtu auzukia tena na bakongole. Jina yetu haikuwa nana ingiza bakongole. Trump yagobya abantu ewe na bakongole bonna. Sasa gloire yote ndaona wapi? Tewali kakati kitibwa genda kiraba mafikiri ya Mungu. Trump yatugobye. Haiko sawa mafikiri ya mwanadamu. Ebirozo bya Katonda si bya muntu. Haleluya. Mafikiri ya Mungu haiko sawa mafikiri ya mwanadamu. Katonda talooza nga umuntu. Na kisi Mungu kuna waza. Haiko kisi situ kuna waza. Kule verset
Sekatea Esaïe. Oui, cha Isaya wetwasomye. Mungu gizi kuna waza, haiko gizi kuna waza nawe. Gizi kuna fikiri, haiko gizi kuna fikiri. Gizi mbingu iko juu kuliko dunia, na njo vile mawazo ya Mungu, mafikiri yake iko juu kuliko mawazo yetu. Nebirozo bya Katonda biri waggulu ku byaffe. Juu sana. Waggulu nnyo. Haleluya. Haleluya. Sema na mwenzako Mungu ni Mungu. Gamba akuliranye Katonda ye Katonda. Kwa system yake. Mu system ye. Ba system ya dunia baita system kama system nini ya medicine baitani. Ba system inge system metric. System kama ingine kama nini? Kati munsi bagamba system metric system nebirala. Kama tunaita system metric yetu hapa dunia, ya Mungu tutaita system gani? System kunsi kati wakatonda tuite system chi. Haleluya. Hakuna metri. Tewali tosobola bipima. Hakuna wakati. Tewali budde. Na sa huyu Pierre kunasema. Petro ngayogera. Anasema mila. Nagamba mwaka 1000. Miaka 1000 kwa Mungu. Ili Katonda. Iko saa siku wane wafe. Moya. Mila. Miaka 10,000. Kama tukikalkule mila, kama iko pepe 89 milliards. Miaka 10,000 liringa bilioni oba. Apepe kama kombe de millions. Bilioni 89 oba sachi wachi. Ya bajou. Enaku bilioni 89 nezigwamu. Haleluya. Mila iko kome jour moya. Miaka 10,000 na jour moya iko kama mila. Depuis Yesu aliendaka. Yesu kuvalo yagenda. Iko na 2000 seulement. Miaka 12,216. 2 jours. Naku ziringa mu 2 n'ekitundu. Haya ene 3 jours. Tezinawera naku 3 eri Katonda. Nozo biraba. Mungu. Katonda. Si tu sachoka. Vetukoye. Mungu naimba banyimbo kama hii. No imba ne nyimba. Muimba nyimba chimpozi. Mpozi muimba bichi. Tusa banyimbo kama yaka Yesu kama ni. Waliwo bye mugamba simanyi jangu Yesu simanyi bichi. Mambo unachoka. Kubanga okoye ugamba Yesu jangu Yesu azali na bomo ilelo. Yesu mulamu mirembe jona. Kunaimba yaka mugamba aje okoye. Me haiko na kuye. Naye tajja. Depuis alikufa anafufuka naenda. Banaenda kote 1 2 parce que motre mbele haikukua. Kubanga mute yaliwo luli. Batu wa zamani bakona kote na babitu hapo wengine. Abedda babalanga kama katra kama kitu gani. Nyewe ba Ezekiel bakwa wakati ya Ezekiel balikuwa na kote. Mlembe guligwa ba Ezekiel. Balikuwa na kote na ba ombre, bali babala banatia babitu mwa sawa. Kubisikirize. Kadra kama kitu gani? Nebateka onge bisikirize. Banapima. Nebapima. Kama kiamvuli kafika hapa kwa 7 heures. Sikirize wechiduka wanosa wemusa wa bili sawa. Na ukienda unakisimama. Zamani. Sisi tulizalika wakati ya moto haiko. Fetwazaliwa nga sawa tezinabera onyo. Oyimirira boti nolaba kisikirize. Yu anapiga kiamvuli yako nazama hapa mara moja saa 12. Kati njuba we kukuba wano gamba zilisawa mukaga jina. Esa na yuwe. Dakika kiamvuli kanza rudia sita kwa après-midi. Esikirize bachandika kuite. Kama ungali afternoon kiamvuli ko mbele yako hivyo. Na nge sikirize chikusoka maso nga muchali mu budde bwa. Haleluya. Kuko bengiri kiamvuli deja ko 12. Abamu esikirize chiri kusawa mukaga. Bengiri ko après-midi. Chiri kusawa munana. Bengiri ko mbele yako kiamvuli yako kama kiamvuli yako ngali mbele. Esikirize ngachicha kuli maso. Motre ya Mungu. Mu budde bwa Katonda. Iko pembeni. Sidi hauyafika kutafiksi ya Mungu. Kitengeza tonatuka mu budde bwa Katonda. Inokubangu sawa mukaga kabwe. Mungu atafaire reculer ombre. Katonda agenda kujaye ya maisha yako kutayaki. Chisikirize. Ifike 12. Chitwere mu sawa 2026. Mu myaka jino. Mwaka guno. Haleluya. Pierre. Petero. Maseme yake njo ilinitushe sana sana kunaangalia. Bebe byankuteka nnyo ku mutima. Parce que Pierre yepeke aliona kama Mungu iko omnipresent. Yalaba Katonda abera buli wamu. Haleluya. Yeko hapa iko wapi iko mtu anamna gani? Katonda chi. Yakaona Mungu yepeke iko omniscient. Anajua kila kitu. Atatia moto nini defaso ya USA iko 7 8 9 12. Katisawe muyamba chi. Il est omniscient, il connaît tout. Ategera buli chimu. Anajua kila kitu. Sasa atauliza nani? Sasa kwa sangapi? Sasa 12 haya ene. No. Iko Mungu. Amanyi buli chimu.
Iko omnipotent. Le tout-puissant. Unaweza kuwa na puissance yote ya monde ténèbres, ya science occulte, mais notre Dieu, il est le tout-puissant. Celui le guerrier, le vainqueur aussi. Il était vainqueur avant le combat, pendant le combat et après le combat. Notre Dieu. Il y a une solution. Il y a maisha. Il y a une raison d'être. Hapa niko naongea na pole pole. Njogera mpola mpola. Eso kunaelewa ukubwa ya Mungu. Tutambula fenna. Mambo natana ukaona Mungu sana ndugu yako. Kubanga katondo tanso mulabanga blaza wo. Kama kuko problema akini Mungu na ye katonda na ye banange katonda nawe sokola be. Kabisa mtumishi yako mjakazi wako. Katonda sokola. Unaweza nifanye hivi. Semueleza wenzo chikola bino. Sikia. Ulira. Sema na mwenjako usicheze na Mungu. Kamba kulira nitozanyisa katonda. Sijajja. Cheza na kila kitu usicheze na Mungu. Vitu yote yoko na regrete tunye, uko na jiua tunye, Mungu anayua. Buli kimu mukama akimanyi choyitamu. Ukwe marié, oba oli mufumbo, ukwe divorcé, ukwe célibataire, oba muri mu, ukwe veuve, oba oli na mwandu, Mungu anayua. Katonda amanyi. Ukiyua ile grandeur ya Mungu, omanya obunene bwa Katonda, utaona miujiza ya Mungu katika maisha. Ojakulaba ekyamagero kya Katonda. Hapa kwanza nasema Mungu haukunaona ile vitu. Mungu haukunaona kizi niko nateseka. Atakwa wewe Mungu. Katonda ne wankubadde. Olimbyemu. Atakwa wewe na bandumba yele biko nazala. Babo abamalaya. Atakwa wewe. Bale bisi biko napata franga. Abetunda bazala abana Katonda. Unasema Mungu haikunaona. Oloza katakulaba. Anayua yote. Yeko omniscient. Necho tamanya chiba. Mbele wakati yako yote mbele kuzalika na hauyazalika. Na gizi hautakuwaka. Yeye anayua. Katocha aliwo abimanyi. Maisha yetu iko kwa mkono wa Mungu. Inaomba kaogopaka Mungu. Tuino kutia Katonda ono. Ogopaka Mungu. Nasikia sauti ya Mungu. Ulirizanga kadobo. Heshimu Mungu. Omusemo chitiibwa. Mungu haiko mwanadamu. Katonda si muntu. Haleluya. Kitu naweza conseiller église. Chisobola kulabula kanisa. Jukwe bien affermi. Obere ngo. Parce que travail yangu niko naongea juu ya affermissement. Kubanga wano ndi mukutegeeza abantu. Mungu abatizake naye. Mukama katebati. Tebamuzanyisa. Mungu bure. Tebatula linnya lya Katonda mu bitalimu. Haiko alifanya kitu. Haiko mie. Haki ya Mungu moya. Sigwe wachikoze walai mu ya Katonda. Ndaide Katonda walai. Tosobola kubyogera ebyo. Haki ya Mungu mulinya lya Katonda ndaide. Atavuka ile Biblia vile tia Biblia ni Bible isobola jibuka jiteke onjibuke mirundi kakaga. Unataka convaincre Mungu. Kuliko kuconvaincre Mungu, convaincre kwa Mungu. Kuliko kuconvaincre mwanadamu, convaincre kwa Mungu. Parce que Mungu ndio anareprograma ka passé meme ya shishi. Mungu ndio anatengeneza ka roho meme ya president. Mungu ndio kuna gérer kila maisha ya mwanadamu. Tu mtu parce que dans quelle seconde tiers ya seconde anaweza convaincre mtu kusema huyu anaweza kuwa na chilozo cho muntu nagamba kama Mungu haya convaincre mtu Katonda ngatana chusa chilozo na bakanyaka kuleta baloya babulingeri kuva Amerika nebigana na utaenda ku prison nebigana olirusi na ukufanya kitu ngatoina musango maisha yetu inafichama ndani ya mkono ya Mungu bwekwese mkono gwa Katonda. Ukipenda leo ujulikane uko mkono ya Mungu, uheshimike kwa mkono ya Mungu, ukuwe eleve kwa mkono ya Mungu, ukuwe mtu ya maana kwa mkono ya Mungu. Kamata ule Mungu mzuri. Mimi kwa sana wakati mimi sasa msipote mwezi ya nyumba ya kanisa par mois batu yote batapita batu yote uangalie. Bade mayinchi buli omagenda kwa yosente sasula rent wano buli omunga antunulira. Mambo hawelewe Mungu. Kubato tegede Katonda. Hawelewe Mungu. Totegede. Hauna kazi. Toina mulimu. Hauna hata diploma vile. Toina ne diploma. Na certificate vile ulikosa. Wade certificate ya kulema. Na Mungu kuna kuchunga. Ne Katonda akukuuma. Uko nalala nafasi ya mzuri. Osula ku kitande kitegerekeka. Unavala mzuri. Oyambala ne kagoyi ne kakufitinga. Afya yako kuko mzuri. Byonna birungi gyoli. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio tulisema kushukuru hapa hapana kuyaka kukamata toka sadaka kuna. Sema kitu ya Mungu afanye. Biblia inasema tutashinda shetani kwa masemi ya nini? Ya ushuhuda yetu. Biblia inasema hivi. Shetani abashinde kwa sadaka kwa masemi ya nini? Ya ushuhuda. Na kwa damu ya Yesu. No musayi gwa Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Njoo kikuye hapa shuhudia na kisu na hiyo kuba acte ya kwa Mungu na kuanzia tunaleta sadaka. No wayo kati ngoma zo kuogera. Abantu waate kushuhuda sadaka. Leta chebayo noteka mukama abimanyi nze byange mukama abimanyi. Na ile siku ulivala patalo. Lulinga wayambadde fitting y'empale yone kusaze esaze. Yogula kwena bademba yo. Wanakia shuhudia. Ese mtu anaenda shuhudia na kwena bademba. Enjalo ziteka boti mu banga. No jango ogenda kwa yobo joli. Ukura kuya ndani ya presence ya Mungu. Kwa kitu yeye Mungu alikufanyia. Kutafiksi yake Mungu. Unakuja kuonesha watu kama wakati Mungu alipanga juu yangu ilienea. No yagala kulaga akanitendea kitu fulani. Abantu mukama yankolede kino. Suma mtu mwali sudia hapa, mimi nakuja kushuhudia pase nilikula nyama. Omuntu omu yajja na mwayo bujulizi nalide nyama oli musiru. Nilikula nyama. 3 jours niko nakula. Nakusatu nimukulia nyama yente. Otegera. Kati naomba bujulizi, wane Kampala. Haleluya. Haleluya. Uliza kwa mwenza kuna mwaka ngapi? Gamba kuliranye oyina myaka emeka. Emyaka jo oyina meka. Wewe una mwaka ngapi? Emyaka jo wezeza ku nsi giri meka, jogere. Kamata nina ruhusu kila mtu akamata telefoni yake. Kati buli omu akwate simu ye, nzikiriza. Kamata telefoni simu na kamata calculatrice. Genda mu calculator mu simu yo. Kama hauyo kupata uliza mwenjako. Oba tomanyi calculator weli buza neighbor naye kumweno simu yange calculator yo weli. Haleluya. Ajikulage. Tuanje na mwaka yangu. Tandike ne myaka jange. Niko na mwaka ngapi? Nze nina myaka emeka bobondaba. Bobondaba nine mmeka. Ani amanyi nine mmeka. Na mwingine? 5 mu 5 ategwe. Namba batu wayo hapa kufichaka mwaka ya kwa anniversary. Lwachi okweka myaka John. Wata ndakuona mtu tanza Jemimbala sasa iko na veseka. Ugenda kulaba omuntu alinga mama Jemima nina myaka 25 ejobuto. Otegera. Sasa ile anniversary yako ya mwaka nyuma kwa vesisa. Kakati anniversary yeyo birthday. Sasa kama kuna veseka sasa ule mtoto wako wa kwanza wa mwana. Kakati obango ina myaka 25 jalo kingirao omwana wo mukulu ayine mmeka. Haleluya. Fanya 55. Kati kwata myaka 5 mu 5 jange. 55. 5 mu 5. Sunashia 55. 5 mu 5 jitekeo. Iko combien de jours? Ezo ziba nakumeka. Inamba kuyua kwanza. Oyina kusoka kumanya. Un jour. Un jour iko na combien? Lunaku lumu. Lulina. Un jour kwa siku ngapi? Na saa ngapi? Olunaku lulina sawa meka. Par rapport à temps. Okusinzira ku budde. Un jour kuna combien? Olunaku lulimo sawa meka. 24 heures. 24. 24 heures. 24. Hallelujah. Un jour kuna 24 heures. Olunaku lumu sawa 24. Na mwaka moja kuna na nini ngapi? Na er ngapi? Omwaka guina budde. Er. Guina sawa meka. Iko ndio na 365 jours. C'est-à-dire on a fait 24 heures par 300. Asatu mu mukaga mu 365. Iko ngapi? Kakati asatu. Asatu bisatu mukaga mu 5. Ngogase 24 zabuli lunaku. 750. 760. Ntikanana lusanvu nkaga ze sawa ezikolo omwaka mulamba kanana lusanvu nkaga. Kakati kubisa mu miaka jange 5 mu 5. 80 81,800 jours, hein? Mitwalo 8 mu gumu. Ile kidogo. Obate mumanyi. Sona mnashinda calculate. Calculator za mwezi unze. Hii balako ngapi? Katresa. Mitwalo 4 mu 8
Mulunana. 481 000 heures. 1800 heures. Multiplié par 24. Muchinana. Kati kubisamu. Ah? Eh? Ah? R. Ndio mimi nafanya. Kudunia. Ça combien de jours? Munsi. Haiko 20. Amona kolokana. Haifika tai mio. Aina enaku mitwalo 275 ezo zenaku zamaze kunsi. Eno mathematics. Mais kwa Mungu hayafanya un jour. Ewa Katonda lunaku terunawera. Tangia nilizalika. Kuvale nazaliwa. Kwa Mungu mimi siafata siku moja. Ewa Katonda tuli musawo obesa wemu. Siafata siku. Oba tuli sawa wemu n'ekitundu. Siwe kandi kuna minute ngapi ya kuzalika. Simanyi oba nina dakika meka oba lunaku oba sawa. Sasa tukamate ya nani? Kati ani mulala tukwate emyaka gye wanika mukono waggulu. Nani taleta yake? Mukono waggulu ng'oyagala kwogera myaka gyo. Nani? Ani mulala nga mukyala. Sona kizi batu wakataa usema. Ndozo olaba. Sasa unagopa kutaa mwaka juu ya bunyumba. Toyagala okwogera myaka gyo kulo bufumbo chichi. Na huko naona batu yuko nakuona vile. Abantu wanakataa kusema mwaka wako. Enkanyanya kachozirina. Naye nga toyagala kwogera myaka. Tosa basi hata seka. Tola ko myaka 5 ku myaka gy'olina ogyogere. Mwaka ba refugee. Emyaka gy'aba refugee batolako. Hallelujah. Hallelujah. Esther oyina myaka emeka? Una mwanga. Mbwa akyali nnyo. Esther alikuyaka hapa na iko na yajja wano nga alina emyaka emeka katumubale? 18. Yajja wano nga alina emyaka 18. Please nef. Gogatako myaka 9. 27. 29. 28 years. Please this go 28. Sunaona? Tolaba. Watu kamata ya mtu mwingine nani? Ani mulala. Jaja Amoti. 76 ans. 76. 76 ans. Aisa fa mwaka siku ngapi ku dunia? Ezo naku meka zakoze ku nsi ya Mukama Katonda ono. Multiplier. Kubisamu. 27,000. Mitwalo 274 zenaku zamaze ku nsi olwaleero. Combien de minutes? Kwa kupata minute inaomba ufanye jour moja kuna minute ngapi? Okufuna dakika zamaze ku nsi 9,986 minutes. 984 milioni 9 nezigwamu. Hallelujah. Ndani ile 9 millions mu milioni 9 jaja mpaka sasa haya enea siku moja kwa Mungu. Tanaweza lunaku lumu maso ga Katonda. Ndozo birabye. Natamani kuoneshea ukubwa ya Mungu. Njagala kulage obunene bwa Katonda. Si bote mbele ya Mungu hatuko kitu. Fenna maso ga Katonda tetuyina. Miaka yetu connaissance. Emyaka jaffe amagezi gaffe temuli. Maisha ambayo tuko naishi. Obulamu bwetu wangaliramu. Kwa Mungu hayafai byaffe eri Katonda tewali. Hatuko tabajukuu na bajukululu. Bajukulele. Bazukuzungululu. Bajukulili. Bazukuzungululu. Tetuli. Hallelujah. Hallelujah. Mungu haiko tata yetu. Katonda si jajja waffe. Hallelujah. Abrahamu ndio banasema kama ndio tata yetu. Bwe bagamba mbu jajja wabakkiriza.
Parce que Abraham depuis alikufa. Ibrahim kuvalo yafa. Nisahau kujua mwaka yake depuis alikufa kama isafari siku ngapi kwa dunia. Yeye ndio anaweza kuwa tutate. Oyo ayinza kuba jjajja kuba emyaka gye olaba mpola mpola. Yafira kumeka. Abraham alikufa mimi kombe kama Ibrahim yafira mwaka chimpo. Kama hapa haikufika hata mimi kama ilikuwa siku gani? Yaweza bimeka. Basi hakukuwa ku 1800 Abraham hakuwa. 1700. Teyaweza 1000. 1600 sijui. Teyaweza oba 1000 lukaga. Yafira kuna mape mnaangalia kama kitu gani? Google kuyambe bannaki. Haleluya. Utaenda kuona ugenda laba Ibrahim sangine anaweza kuwa tu kudunia yainza okubanga ubina siku ngapi 3 jours yamalanga naku 4 au bien 5 jours naku 3 kunsi ndio anaitwa tata yetu Mungu wewe hauye ene hata siku moja gwe tonaweza wadde sawa kunsi. Haleluya. Njoo a bref mubufunze naweza sema ku Jeremie 29 gamba ku Yeremia 29 verset 11 nasema 11 mpango ya Mungu plani ya Katonda iko merveilleux juu ya maisha yangu na wewe nungi erife. Haleluya. Maisha yako achia Mungu. Bulamu bo buweye eri Katonda. Kuwe mabaya kila kitu nyewe kuna kusumbua kama obukusomozebwa nolaba nti wano okomye ukweta sawa Job. Bera nga Yobu. Haleluya. Haleluya. Kwa sawa Job. Bera nga Yobu. Job ndio alikuwa ku nini? Yobu yabera Carions ube yabera mu chikachi ube Kronos. Yali mu Carions oba Kronos. Yetwayogedeko ndoza ye Kronos. Haleluya. Haleluya. Job. Yobu aliyua ile wakati ya Mungu. Mtu kama unayua wakati ya Mungu maisha yako. Usobola kumanya bude wa Katonda bulamu. Hapana wakati ya Mungu maisha yako. Si bude bo wabula wa Katonda. Kuna wazo fanya hivi. Uko kitu kingine kunatokea, iko nafikiria maisha yako inaba kukomprendre l'état de Dieu. Kutegera ati bude bole mu bwa Katonda. Yeye anaitwa Kronos. Gwe twayise Kronos. Iko wakati ya épreuve. Obude bwo kusomozebwa. Haleluya. Na haiko eternel. Souffrance haindaki mpaka eternel. Okubona si bwa luberera. Inakuwa kana wakati nye Mungu anapanga. Ekomo Katonda haiko wenjo anapanga me Mungu anapanga. Haiko kumotre yako, haiko kusiku yako, kwa siku ya Mungu. Munakuzo wabula plani ya Katonda. Gamba Mukama akola kyoyagala. Haleluya. Na ndani ye ukikomprendre uko wakati ya souffrance nti oli mu budde bw'okusomozebwa Mungu atakuwa anatokea kuanzia yenye hautayua naye. Katonda agenda kulabikira mu makubo gotamanyi. Atakuwa anatokea. Agenda kulabikiranga. Haleluya. Haleluya. Kukuru yetu kubese tulikuwa nasoma juu ya souffrance. BCE nga twasoma mu kubonabona. Souffrance iko wakati ya rapprochement. Wakati mtu kuna karibia Mungu. Mungu kuna kuiongelea na wewe kuna muongelea. Katonda akusemberera nga nawe musembere. Kama souffrance natosa mtu pembeni ya Mungu. Ebibonobono bibikutwala walane Katonda. Sema yule mtu atateseka sana. Hakoprendre wakati yeko ndani. Totegedde obudde bw'oyitamu. Mtu anaenda kuwafumu. Nolaba omuntu agenze mu basamize. Ni anapenda kufanya. Wakati moment ya souffrance. Naye mu kusomozebwa. Haleluya. Haleluya. Iko wakati ya kuiongelea Mungu. Buba budde bw'okusemberera Katonda. Ezo nasikia? Otegedde. Iko wakati Mungu kunafanya kitu kwa maisha ya mtu. Abo Katonda akukola ko mulimu. Yobu wakati aliingia kule wakati. Yobu yaingira mu buddo. Akajiacha. Mwanamke kasema basi trop. Muchala na mugamba banange chimala. Tukana ule Mungu basi ukufe mara moja. Obaye bya Katonda bwe bitu. Ese faida ko wewe kukufa. Muvume ofe. Ube faida ko utukufu murudie Mungu. Kati muchala mwami obwo afofu namu. Haleluya. Haleluya. Akandire ndani. Na wangalira mu kubona bonoko. Mpaka kumwisho. Mpaka kukomerera. Mungu akamaliza ile souffrance. Katonda yajao enakweyo. Na ukiangalia kule moma yote. Bolaba budde obwo. Iko wakati ambao Mungu aliongea na shetani. Katonda yayogera ne Shetani. Kutaya Mungu. Mu budde wa Katonda. Juu ya Yobu. Ula Yobu. Mungu akaongea na shetani. Katonda yanyumyako ne Shetani. Mbe Yobu hakukuwa pale. Yobu tayaliwo. Yobu iko pale ndani ya raha yake ndani ya nini? Yobu mukwelira mu chomo. Dieu kumbe est en train de faire Katonda
conversation avec le Satan. Kunaongea na shetani. Shetani ndio kunaenda kufika mbele ya Mungu. Si mambo unaletea Yobu hivi ndio maisha yako hivi. Mugaga yensonga hivi ya kusinza kola buli kitu. Ndio Yobu. Yobu kati nyanganya kwa kitu yote kama Yobu hausi tu. Omujeko byobugago labe watakuvume. Na Yobu haiko pale. Yobu si byaliko. Mungu anayuaka batu yake. Katonda amanyi babe. Acha Mungu akuyue leo katika jina. Nawe mukama akusonge muntu oli uwe. Ikwe nini kwenu yeko kalme. Ne wankubade chi. Yeko sude. Ye wali kumulamwa. Yeko pale fix. Wali kumulamwa. Alianzaka kuomba ikwe nini? Hakuna kitu. Anakuwa sawa na le 12 kwa na Yesu. Benjeni banaenda sasa. Naberanga bayigirizibwa 12 ba Yesu. Wapi? Bano bonane bagenda Yesu nagamba namwe mugende jitugende wa gwa ine ekigambo kyo mtu yena comprendre tegede wakati ya Mungu obudde bwa Katonda. Haleluya, haleluya. Ninaomba kuyua wakati ya Mungu. Ina kumanya obudde bwa Katonda bulamu obwo. Basi Mungu na ukiona etape yote Mungu anaongea na shetani ngayogera ne Katonda na kisha barafiki ya Yobu wanaongea na Yobu. Mikwano ja Yobu ne bamugambako apre barafiki eso kwasikia neno kweli ekigambo kiwulira oba gosoma bubabula nakati nawulira kwa mwisho ndio Mungu alienda kuongea na Yobu. Merci beaucoup. Katonda nayogera ne Yobu. Ça fait moins 12h46. Dakika ziri ana mu mukaga ziri. Tukana 12h46 hein? Tuva wano mukaga. C'est ça 13h ndio tunatoka parce que 15h tout ça tous. Kati ugenda vo wano sawa. Sasa hapa yako ile kuna yenu. Sawa kapapula ko kanzija kumulamwa. Ine ngeri jo jango sibye face. Haleluya. Haleluya. Tunatiele wakati juu eglise kuwe kameme asenye. Twataddewo budde abantu basome. Mawazo kuna tuanje kutoka kwa hali ya kitoto. Tuve mu buto. Hatutabakia tu batoto. Tetugenda sigala bato. Kuna kukomea usiku na mchana. Tukule misana n'ekiro. Haleluya. Haleluya. Naona. Mwisho wakati iliisha ile. Obudde obwo bokunyumya Katonda ne Yobu. Ile wakati iliisha ile Kronos. Kronos yaitawo eri Yobu. Akaingia sasa. Yaingira. Kui wakati ya ngapi? Mu bulamu mu budde ki? L'état prévu. Obudde mukama bwe yateekateeka. Haleluya. Haleluya. Mungu akaanza realize meme kwanza kwa kule Kairos. Mukama natandikira Kairos. Alipoteza batoto bitu yote. Abana ne bamufaako Yobu. Batoto balipotea kwa ngapi? Abana bameka bamufaako. Combien des enfants? Abana bali bameka be yali ayina abamufaako Yobu. Job avait perdu combien des enfants? Yobu yafirako abana bameka ani abamanyi simanya wabula muwendo. Bali bameka? Basika ngapi? Bo bali 7 abawala 3. Confusion. Parce wakati watoto balikufa abana we bamala ofa bonna twalizala batoto 7. We yazala abana 7. Ba garçon abawala na 3. Ba fille. Bana wanaende azwa kisima. Abana 7 be yafuna nga mazokuita kusomozebwa. Wenda fanya recherche utatuletea report ngapi balikufa na mimi najua 10 ndio alipata nyuma. Haleluya. Jobu akabarikiwa sana. Yobu nawe bomukisa. Après souffrance. Kisha kusomozebwa. Sa Mungu anaonekana kwa mtu. Mukama alabikira omuntu. Unakuwa très fort. Obera wa amani. Unakuwa très fort. Kuba ukuze oyise kama ulikuwa kwa mguu ya Yesu. Mu bigere bya Yesu. Acha nikwambie leo. Kankuulire. Mungu yetu. Katonda waffe. Haiko sawa mwanadamu. Si muntu. Kuteme mimi nisema andika le temps de Dieu. Mutu mukulu nagambye obudde bwa Katonda. Na ba sute mingine ça le pensée de Dieu. Ne tugamba ebirowoozo bya Katonda. Le plan de Dieu. Ne plani ya Katonda. Nisema au ciel il n'y a pas de montre. Ne tugamba mu ggulu teri sawa. Hakuna vile pas de jour haiko. Teri lunako. Pas de nuit. Teri misana teri kiro. Na tusema hapa atene tugamba de façon que nous comptons le temps c'est différent de Dieu. Ingere je tubalamu obudde Katonda siwa bubala taina ntandikwa taina n'a pas aussi de la fin. Taina Il est alpha et oméga. Alpha et oméga. Nous savons 3 choses pour identifier le temps de Dieu.
Chronos, l'état mesurable de Dieu, l'état de l'épreuve, exemple Yanani, Job, Kairos, l'état importé de Dieu, l'état de réalisation. Exemple Yanani, Enoke Kawalini. Yako siku neno na unabii. Obagwe. Exemple ya nani? Chokulabirako. Mungu abariki. Merci. Merci beaucoup. 3. Mointe. L'état fixé de Dieu. Exemple ya l'ange Abraham. Ko malaika na Ibrahim. Hallelujah. Hallelujah. Tuva wagulu. Kwa kitu yote maybe byonna inatamani kutuonesha nini? Chagala tulagachi. À la fin, twagala kuyiga muki la patience de Dieu. Obugumikiriza wa Katonda. Alléluia. Hallelujah. La patience de Dieu. Obugumikiriza wa Katonda. Andika tu, la patience de Dieu est différent. Obugumikiriza wa Katonda bwanjawulo ku bwaffe. Hautaweza kuvumilia mtu kama na Mungu. Tusobola okugumikiriza omuntu nga Katonda bwamugumikiriza. Maana kwa maisha tunafanya kila kitu ya mabaya me Mungu kuna nsonga lwaki tukola bibi bya buli kala naye Katonda natusonyiwa. Mais autant important. Naye nga mu budde hayombe tena kuendelea na vitu mbaya nyingi unafanya. Toina okuwangalira ate mu bibi. Basi unatamani kurealize kitu mwanda na maisha. Kubanga yagala kutukiriza bulamu bwo. 2026 acha mchezo. 2026. Tuzi nilikuwa pale naona kwa rezo social. Nalabya ku social media. Banaua garso moyo banakatakata kidogo. Muvubuka ne bamutema bufififi. Mesa pourquoi kifo ya huzuni hivi, kifo ya makali hivi, kifo ingine inakuwaka mchungu, banachinja ona kufa tena banakukatakata. Sasa unasikia uchungu ya siriga. Nebabaga omuntu nafa ate ne bamutema bufififi. Na bigo natafuta basa bigo ataenda kuzika memugulu haya patikana. Nebagamba bagende bazike naye okugulu tewali. Na mugulu naenda wapi? Banakula ubi banafanya nini? Okugulu bakulidde oba kulirudda wa. Na juu ya nini kifo ya namuna yeye unaenda kufia? Lwaki omuntu afe okufa okwenkana bweka. Nini njo liacha? Kiki kyolese? Na benye banauwa yeye kubatu. Abamuse bantu banne. Jadi wewe ulikuwa naua vile batu parce que Biblia inasema mwenye naua mtu ataua vile na atawawa na mtu. Bible gamba boto omuntu nawe omuntu yali kutta. Alléluia. Si tu tues quelqu'un, toi aussi tu dois être tué par quelqu'un. Boboto omuntu nawe omuntu yali kutta. Ukiua mtu na utauawa na mtu. Boto omuntu tojja kufa bulwadde nawe omuntu. Ukikula mtu na batu wengine vile batakula we. Boli omuntu nawe bali kulia. Hata bachunge maiti yao namna gani batakula hata tumbutumbu yako wakati wa operation. Bajja gunonya wona bagulie. Njo hayombe kucheza na Mungu. Ukifanya mtu mbaya na wewe vile utafanyiwa mabaya. Mtu bubi nawe bali kuisa bubi. Kwa wakati ya Mungu. Mubude wa Katonda. Ni wakati ya mwanadamu. Mubude wa Mungu. Unafikiria kufanya mtu mbaya. Nokola muntu pasi yako kumbaya. Pasi ya Mungu iko contraire na yako. Na yenga Katonda byalowooza byanjawulo. Unafikiria mtu mbaya Mungu unawaza vitu vingine kule Mungu. Oli mubyo ino muko bubi. Unaona mtu masikini Mungu unaona tajiri. Olaba muntu mwavu kumbe Katonda. Unaona célibataire unaona patron marié. No mulaba muhulu Katonda mulaba mufumbo. Unaona masikini Mungu kunaona kitu kingine. Haleluya. Unaona mtu mwenye kuzarauliwa ndio donateur église kesho. Kumbe ye sponsor wencha. Ndio sponsor église. Ye sponsor we kanisa encha. Hapana kuzarau mtu kwa wakati ya mwanadamu. Abantu tobayisa maso. Basi wakati ya Mungu iko nakuya. Mubude bwa abantu kubanga obude bwa Katonda. Acha wakati ya Mungu. Leka obude bwa Katonda. Ifikie maisha mtu mmoja. Na ile ujumbe ya unabii ambao unasikia leo. Obubaka bwo unabii wao ulidalo leo. Acha itimilike juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kitu tutakwambia ukipenda wakati ya Mungu ifikie maisha yako. Mungu aone maisha yako. Katonda atunule bulamu. Hakikisha kama unaamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi ya maisha yako. Na unatembea kwa njia ya kweli. Ngotambulide mu mazima. Na utaitwa hii
Mungu abariki neno lake. Kuitibwa wa mukisa. Abampere mukisa Katonda.